magonjwa yasiyokuwa na dawa yanaondoka. Madhabahu ya sukari, madhabahu ya pressure, madhabahu ya kansa, madhabahu ya ukimwi, madhabahu ya kifua kikuu, madhabahu ya maziwa, madhabahu ya kidheri, madhabahu ya murenda, inaenda yote. Na ya kitunguu. Paulo, unajua kuna watu hawezi kula chakula. Amara kuna acid. Mara akikula hii sijui. Nilienda na huyu asiza ni chama ni huyu. Wakati huo alikuwa anakombea umbunge kule kwao. Nikaa naye mlimani. Tunakaa hapo around, ati anapiga chai. Tunapiga chai. Nasikia naanza kunongonezewa huko kando. Kuna mtu hapa akunywangi maziwa. Nikauliza anakunywa nini? Suturungi. Ulisema strong tea. Ati strong tea. Nikasema hapa hatuna strong tea. Mambo ni mawili. Ukunywe, ukufe, ama usafaifu. Na huku ni mbali, ni mulimani. Naye ni mwenye imani. Akanambia haina shida. Haina shida. Kama ni wao umesema, ni sawa. Aliriski kama Peter. Hajakunywa chai tangu asaliwe. Is it? Ako amekunywa chai tangu asaliwe. Tuko hapo tu kwa moto. Unajua mimi nafanyanga miujiza nikicheka. Leo nakufanyia tu nikicheka. Umeona nimeng'ang'ana hadi kwa jina la Yesu. Wili kakakaka. Come out. Ndio kiweta itembee. Yesu alipata Bartimayo na akamuuliza, "What is wrong?" Akasema, "Nataka kuona." Akamuuliza, "Ujaiona? Sijaiona." Ona. Akafungua macho akaona. Hivyo ndivyo unastahili kupata pesa. Lakini kwa sababu ya madhabahu imekukalia. Kutoka kuna kitu tulifanya ama tuliombea chai? Si tuliombea tu chai? Tuchukua chai? Wacha, wapi hapo dieleza? Tulichukua nini? Tulikuwa tumepewa kikombe kila mtu. Yes. Lakini mimi sasa nilikuwa nimeweka yangu hapo chini. Kwa sababu sasa naona ni chai ya maziwa. Oh, kweli ulikuwa umeficha chini hapo. Yes. Ukawekewa yako. Sasa nikauliza Julius, Pastor Julius. Kama ninaweza tengeneza wa strong tea. Na bado tukiwa hapo, nasikia hiyo harufu ya chai inanisumbua sana. Yaani ulikuwa usikii harufu ya maziwa? Hiyo wakati sasa nasikia hiyo harufu inanisumbua ya maziwa. Yes. Ukaniuliza, na nimesikia ukunywe chai, kaniambia ndio, kasema unaamini, kaniambia kabisa. Ukachukua chai yako, kaniambia leta kikombe. Kaniambia wekewa chai kidogo. Kachanganya na yako. Yes. Kaniambia sasa kunywa. Ndio. Na ya kushangaza wakati nilianza kunywa, hata hii harufu sikuisikia kwa sababu ilikuwa inanisumbua. Aha. Harufu sikuisikia. Aha. Nikasikia tu kama nakunywa maji ya kawaida tu. Aha. Maji. Aha. Na kutoka hiyo siku mpaka saa hii. Yes. Nakunywa chai ya maziwa inapikwa kwangu vizuri. Ulikuwa hujakunywa chai kwa muda gani? Nikikumbuka niliacha kunywa chai nikifikiria nikienda class 1. Na hiyo ni miaka 35. Yes. Down the line. Down the line. Watoto wako tangu wazae hawajaiona ukikunywa chai. Hata walikuwa nakaribia kuacha kunywa chai kwa sababu sasa sikunywi kwa nyumba. Na ipikwi. Haipikwi. Haipikwi kwa nyumba kwa sababu siwezi vumilia hiyo harufu. Wow. Na hata ya kushangaza sasa hata sijawahi kueleza. Mimi nikiwa form 1. Yes. Nilikuwa na ulcer. Mhm. Na sasa nilikuwa inanisumbua sana. Ehe. Nikienda college bado inanisumbua. Ehe. Sasa hata nikicha mlimani. Ehe. Nilikuwa na waza sana tukiwa na chairman kwa sababu yeye ndiye tulitumia gari yake. Ehe. Nikifikiria nitaweza kufika pale kweli nikae bila kukula. Bila kula. Oh. Na tumbo inanisumbua. Oh. Mtu alisazo mtu anjaa haizi kana alisazo. Haizi kaa bila kula. Mtu ule ambaye akana alisazo haizi kana njaa. Hapana. Inakuweka chini. Nilikuwa natembea na dawa nyingine inaitwa Omeprazole. Inaitwa hii? Omeprazole ni tablet. Unakunywa asubuhi. Kwa sababu wakati wowote utaumwa. Sasa unakunywa hiyo tablet. Sasa inatuliza. Kwa hivyo nilikuwa naona tu mnapiga story hapo, mlikuwa tu mnanisubaisha hapo, mnaanza hujui kutaendaje. Yes. Sasa umeniombea nimekunywa chai. Kuanzia hiyo siku. Yes. Hata nimekuja kukumbuka juzi. Na siku hizi sijawahi ona ile dawa, zilienda wapi? Sijawahi kunywa hiyo dawa. Sasa nikaanza kunywa chai.
nikapona kabisa. Alisasi hakuna? Alisasi ikapona. Mm-hmm. Na hata nikakuja nikaongea na ndugu yangu kidogo na yeye ilikuwa inaanza kumzumbua. Alisasi. Alisa. Aha. Na yeye ilipona tu hata juzi na yeye ndio nikimpea story. Anaambia unajua hata mimi ilisha. Hata sijui hata yake ilisha. Na hapo hapa tu leo lakini nafikiria hapo ilisha. Nafikiria hapo kuna mtu nitapeleka mahali to mix chai. Kuna mama vile wanashangilia.